pasa cuando ni un sumo a nadie. No uno rabele ale, nana un guabo suele, sa única uno ya gale. Cuando ni un sumo a nadie, no uno rabele ale, nana un guabo suele, sa única uno ya gale. Yeah, mambo na trendy kwa sasa kuhusiana na EP ya Nyagumeni itakayofanyika tarehe 30. Ni kwamba kuna video clip, kuna ka audio amekaachia fulani hivi. Ni hatari sana ka audio yako. Ana ameimba ki style fulani hivi kama ligisi mlivyosikia hapo. Huku upande mwingine wakina follow Bugatti kuna video. Yeah, upande wa pili wa True Music kuna clip ya video ambayo ameandaa. Yeah, upande wa True Music nao hawajakaa kimya, kuna ngoma anasema ataachia hiyo tarehe 30. Sijui itakuwaje kabisa hapa kambini. Na sijui ngoma waliamua ipige tarehe 30 ili iweje. Hapo tunasubiria tu mambo tuone jinsi atakavyokuwa. Follow Bugatti ameamua. Ya upande wa dada yetu tuna Brenda amesema kwamba video hiyo ni ya zamani sana toka angali Kongo. Ila kuna watu tu walifanya hivyo kwa kutaka kumchafulia jina. Ila yeye kwa sababu anajijua atapambana na haitomtikisa kitu, yeye ni star. Ya, yako mambo mengi anayotrend hapa kambini ya Rugusu. Nitakufikishia nayo vizuri kwenye video nzuri sana hiyo kesho. Kuwa tayari kupata kigongo kikali hapo. Ni mengi sana kwa sababu upande wa Riskani naye anataka kumtokea mkewe Moda baada ya Sebastian kwenda. Timu Streka wadunge. Kuna maneno aliweza kupiga sasa Shobi akisema kwamba Talent Music pia haijaenda, yani kama vile kwa kuwa kashfu fulani. You know, ni jambo linalo trendi sana hapa kambini. Na lingine na Ave Simba, kuna mziki wake ule wa duro duro, mziki aliupiga vizuri sana na umetrendi hapa kambini ya Rugusu. Ni mengi sana. Naweza nikakusii tu subscribe, like na ucomment ili kusubiri mambo yajayo hapo. Okay, bye.